In January 2018, a few months after President Uhuru Muigai Kenyatta and his deputy were sworn in, and also a few months before the handshake, Raila Amolo Odinga attended a funeral of one of his key supporters in Rift Valley. And in that funeral, Raila Amolo Odinga told William Samoei Ruto something which is haunting him today, that the DP will not become the president of the Republic of Kenya without his support. Listen in to that prophecy by Raila Amolo Odinga. 2007 nipata kura hapa yote. Ile kura ambayo ilinyesha kama mvua. Najua namna hiyo. Lakini nilipoenda kule Nairobi wakabadilisha. Hapo ndio walianza hii mambo ya kompyuta. Wakati ile walikuwa wanafanya kienyeji. Najua namna hiyo. Sio alifanya. Wakarudia kote kati mpaka hiyo juzi. Hiyo juzi unaanza kushangaa. Vile wamefanya. Tena hadharani kabisa na mtaona kweli ikitoka. Wao wenyewe wanajua kwa roho yao ya ndani kabisa. Uhuru Kenyatta anajua ya kwamba hakushinda Raila Odinga. Yeye anajua. Yes, sisi si waende wazimu. Kusema tunashinda, tunajua tunashindwa. Tulisema inajulikana. Mambo haya tunasema, tunataka kuona kama Wakenya wameshikana kama watu moja. Kwa hiyo mimi nikiwa hapa iko nyumbani, nakaa na watu hapa mnaye, hata kama wakati mwingine anasema ndio sasa mtu wetu yuko pale, lakini sawa tu. Hata huyo Ruto kama nataka aweze kupata bila Raila, anaweza kupata. Kuna mbaya anaweza kupata kama ndio kwa rais. Ni kwa Raila ndio atakupeleka yeye. Eh? Sasa sisi kama wana NASA tunataka umoja wa Kenya wote. Ati tuanze mjadala ingine ya kubadilisha katiba ndio wangwana wawili watatu wapate kazi ingine. Sasa tukiwa tunapangia watu wawili watatu wapate kazi, na mamilioni ya mahasla watapata kazi siku gani? Safari ya 2022 imeanza tayari. Mambo ya 2022 imeanza kupangwa. 2017 is gone. Gone. With the handshake. 2022. Michi na mbefu itajulikana. Kuna watu ambao wanafikiria kwamba kuwa deputy president wa Kenya ni garantia ya kuwa president wa Kenya. Wanafikiria kwamba kuwa deputy president ni garantia ya kuwa president wa Kenya. Ndoto, ndoto ya mchana. Kuna mtu ambaye anajiita hustler, anajiita mtoto wa maskini, ambaye anataka kuwa rais 2022. Hustler ambaye hakuna neka. Hasla hakuna mahoteli chungu nzima, hakuna Western Hotel Zanzibar, Western Hotel Nairobi, hakuna 68 Hotels, hakuna hoteli Burford, hakuna mashamba Nairobi mzima. Hasla ambaye hakuna artificial lake, mtoto wa maskini ambaye anasema mimi ni mtoto wa maskini, mimi ni hasla. Wakenya maskini wenzangu watanichagua. Let me tell you. Ruto is not a poor man. Ruto is in the same league with the richest, richest people in Kenya. Wacha mtu anajiita hustler, mtoto wa maskini, kupumbaza watu ndiposa wamchagua. Shida ambazo tunapitia sasa hivi Wakenya wenzangu zimesababishwa na huyu Ruto. Ruto kwa muda mfupi amekuwa tajiri, amenunua mahoteli yote, amenunua ndege, amenunua mashamba, amekuwa tajiri.
Sasa tajiri huyo anataka kuwa rais 2022. Unajua sisi tumekuwa tukipigania mabadiliko, mageuzi katika nchi yetu ya Kenya. We have been fighting for electoral reforms. Mabadiliko katika IBC. Lakini huyu hasla, huyu Ruto became an obstacle. Made it impossible. Akasema haiwezekani. IBC tapakia hivyo hivyo. We will not accept interference from the judiciary on the constitutional function of IEBC to conduct elections in Kenya. He made sure that it was impossible to hold free, fair and transparent elections in 2017. Lakini 2022 anataka uchaguzi wa haki, anataka uchaguzi ulio huru ni awe rais. Kitu unataka kuambia Wakenya wenzangu, kufika sasa hivi natarajia kila Mkenya au anafahamu Kenya ni wapi. In Kenya, if the system is against you, no matter how popular you are, you will never become the president. And I don't think it was the most popular politician ever, but he never became the president because the system didn't like him. Ruto is not friendly to the system. The system doesn't like Ruto. There is no way Ruto is going to become the president. Ukiangalia sasa hivi, chochote ambacho kinafanywa sasa hivi, system tayari ishajua ni nani atakuwa rais. Wakenya wenzangu, sisi tunapiga foleni kupiga kura, tunaamka asubuhi kupiga kura kuchagua rais, lakini the system will decide. That is the situation. That is how things are in our country. Wakati tulikuwa tunalia kwamba tunataka mabadiliko katika IBC, niposa tuwe na uchaguzi ulio wa huru, ulio haki, niposa mtu yeyote akisimama, awe ni maskini, awe ni yeyote, mradi amependwa na watu na amechaguliwa, huyo mtu abishwe kuwa rais. Lakini Ruto mwenyewe akakataa. Sasa amefika mahali anasema kwamba wakati ameona Raila Odinga ameenda kukutana na Moi, Ruto ameanza kuingiwa na wasiwasi. Ameanza kusema kwamba hatutakubali dynasties siendelee kutawala Kenya. Ruto anasema kwamba hatuwezi kuruhusu dynasties siendelee kutawala Kenya. Na Ruto mwenyewe ndiye amekuwa akisupport dynasties. Wakati alikuwa na support Uhuru Kenyatta, hakujua kwamba Uhuru Kenyatta anatoka katika dynasty. Hakujua kwamba Uhuru Kenyatta anatoka katika dynasty. Lakini sasa anataka kutuambia kwamba sisi wa Kenya tusipigie dynasty kura. Tupigie mtoto wa maskini. Tupigie hustler. Kitu nataka kuambia Wakenya wenzangu, Kenya hii yetu ni ya watu wachache. Ni ya watu wachache. Na ukiona familia ya Kenyatta, familia ya Moi na familia ya Odinga imekuja pamoja, wameanza kuzungumza katika lugha moja. Usifikirie kwamba Ruto atakuwa rais. Mount Kenya Mavio, Mount Kenya Katals, they have invested so much in the government. And they want to make sure that their interest will
be taken care of. I'm saying no. Ruto will never take care of their interest. Familia ya Kenyatta iko na mali, wanataka kuchunga. Familia ya Moi iko na mali, wanataka kuchunga. Familia ya Odinga wako na mali, wanataka kuchunga. Na wanajua kwamba Ruto hawezi kuwachungia ya mali. Antiara Greenison. Kama Ruto atafikiria kwamba Uhuru Kenyatta atamlipa deni siku hiyo, ndio Ruto atajua kwamba hamna deni katika siasa. Hamna deni katika siasa. Hamna ahadi katika siasa. Hakuna koti utapeleka mtu kwa sababu alikuahidi kitu fulani kisiasa atatimiza ahadi hiyo. Katika siasa unaweza kuwa marafiki leo, kesho ni maadui. Uhuru ana uwezo wowote wa kulipa William Ruto deni yake, kwa sababu katika siasa hatuna deni. Ruto hawezi kuangalia Wakikuyu wote awaambie hivi, kwa sababu nimekuwa nikiwa support, sasa ni wakati kila Mkikuyu alipe deni. Hakuna kitu kama deni katika siasa.